assalamu alaikum karibuni pishi rahisi leo ntaonyesha jinsi ya kutengeneza swahili breakfast ambayo itakuwa ni mahamri ntaonyesha jinsi ya kupika mahamri ambayo iko na mayai ndani na pia ntaonyesha jinsi ya kupika mbazi nzuri sana na ntaonyesha pia jinsi ya kutengeneza chai ya maziwa

iliki kijiko kimoja kidogo nimeweka na vanila la nusu kijiko kidogo kama haupendi wacha sio lazima weka na mafuta nimeweka robo kikombe ama vijiko vinne vikubwa na nimeweka na yai moja kama mnavyoona utachanganya vizuri isha utaweka unga nusu kilo hii resipi ya mahamri ni nzuri sana nilijifunza kutoka kwa wangu na mkijaribu nyinyi pia mtapenda jaribu kuweka yai kwenye mahamri yako na utapenda sana kama unavyoona nimeweka unga nikachanganya kidogo sasa nitawasha mashini yangu na nitakanda unga wangu mpaka ulainike pia iza ukakanda na mkono kama hauna mashini kanda na mkono wako kama dakika saba hadi kumi ama mpaka unga wako ulainike na sasa mahamri yangu imeshakandika vizuri ungangu wa mahamri umeshakandika vizuri kama unavyoona nitatoa kwenye mashini kisha nimechukua bakuli kama navyoona na ninaweka mafuta kidogo kisha nitaweka ungangu ambayo ambao nimeshakanda. na nitafunika nitawacha ifure kama nusu saa ama dakika ishirini inategemea na hali ya hewa ungangu unapofura nitapika chai nimeweka maziwa lita moja kasorobo ama bili lita mia saba hamsini kinamdalasini ambayo nimetwanga pia ninaweka karafu ya pauda kiasi mdalasinikas wewe mwenyewe kisha nimeweka na vanila kidogo lazima na nimeweka na majani ya chai na sukari nimeweka vijiko viwili vikubwa

wakati wa kufura alafu nitakatakata vipande saba kisha nitaanza kutengeneza madonge na madonge yangu yalikuwa ni kiasi ya 113 grams tachukua donge moja nitaanza kusukuma sukuma upate shape ya raund katakata weka kwenye juu ya kitambara mimi nime hapa nimeweka kitambara ninaweka nime nime juu yake alafu endelea kusukuma na kukatakata hivyo hivyo mpaka umalize madonge yako yote ukishamaliza kukatakata utawacha ifure kama dakika ishirini alafu utaanza kuzikanga ama kuzifry weka mafuta yako kwenye moto huacha ipate moto moto wako uwe wa medium skue mkubwa wala mdogo kisha anza kuweka mahamri yako uaca ipate rangi upande moja geuza upike upande wapili pia upate rangi ishapata rangi mahamri yako yako tayari toa kwenye mafuta na uweke kwenye sahani ambayo umekelea tishu ama kitambala ama kitchen towel endelea kuchoma mahamri yako yaliyobakia kama mlivyoambia moto wako usikuwe mkubwa sana wala usikuwe mdogo sana mafuta yako akiwa ni baridi mahamri yako hayatafura na mafuta yako ikiwa moto sana mahamri yako itapasukapasuka itafura itapasuka ho yani kwa hivyo hakikisha kuwa moto wako ni wamiliam na sasa nimeshamaliza kupika mahamri yangu tutaanza kupika um, mbazi kwenye sufuria yako ama pani yako utaweka kitungu maji kimoja kilichokatwa katwa na kitunguu thomo kijiko kimoja kidogo kisha nimeweka mbazi mbazi yangu ni robo nimechemsha mpaka ikaiva na sasa nimeiweka hapa nimeweka na nusu kijiko kidogo um, karipauda na nusu kijiko kidogo mei puda manjano na kijiko kimoja kidogo chumvi na pia nimeweka na kikombe kimoja na nusu tui ila nazi tui jepesi na pilipili yakuasha mbili kiasi pilipili utakoroga vizuri na utafunika utaipika mpaka tui yanze kuisha kama hivi unavyoona ikifika kama hivi utazima moto iko tayari utaweka kando utaanza kutengeneza ile tui zito ambayo tunaweka kwenye mbazi yetu kwa, kwa juu utachukua sufuria yako utaweka tui kiasi ambao unapenda we mwenyewe mimi hapa nimeweka kikombe kimoja tui zito na nimeweka na chumvi kiasi ntakorogakoroga hivi na nantawata kwenye moto ikishaanza kuchemka kama hivi nitaanza kukoroga tena kidogo kiwa imeshakuwa nzito aweza ukatumia kama tu yako haiwi nzito utachukua kiju kimoja kidogo ama unga ngano pia weza ukatumia utachanganya na maji kama hivi kisha utaiweka kwenye tuu yako utaendelea kupika na itakuwa nzito mimi ilikuwa nataka uzito kama huu unavyoona kwenye video na sasa iko tayari na mahamri yako mbazi na chai yako iko tayari kusabafu kama mnavyoona kwa hivyo hiyo ilikuwa ni yetu ya leo jinsi ya kutengeneza breakfast kamili yani break, swahili breakfast nzuri sana i hope mtajaribu wakati huu wa holiday watoto wakiwa nyumbani kama umependa hii video basi usahau like hii video comment na kushanani zako ili inaopeza kufaidika na kama ni ni mpya basi subscribe na ubojeza kengele na shanan zako hii video ili inaopza kufaidika asante sana kwa kuangalia video yangu bay